hii kazi nimefanya yote ya kuhakikisha watu waluhya wameingia kwa serikali, si zawadi ya kunipatia ni hii kiti ya ugavana na jamii ya Tanzania. Mtasimama na mimi? Mtasimama na mimi? Na mwisho, kwa sababu ya muda, mheshimiwa Msalia, mimi nimeng'ang'ana na hii kampeni. Mimi nilianza hii kampeni wakinidharau, wakisema mimi ni kijana mdogo, wala sina pesa. Nimefanya bidii, nimeamka saa 10 asubuhi, nimelala saa 8 usiku, nimegonga kila mlango, nimepiga magoti kwa makanisa zote. Alafu mimi nasikia iko jamaa amekaa mahali anaitwa Uparanya, atanapanga kuniibia mimi kura yangu. Mimi nauliza, mimi watu wa Malemba, mimi watu wa Malemba na Shirele Road, niangalieni vizuri. Mimi nataka mtu wa kuibia kura kwangu. Adabu. Jameni, mtasimama na mimi wa? Wakati mbone kanuwane na kinoparanya hawatakuwa, nini mtakuwa na kichanguzi mgani? Milafa muwate kushika uongozi wa vijana kama mimi. Nataka in 2042, wakati wale wakamba watasimamisha Mtula Kilonzo Junior kama rais wa jamhuri ya Kenya, nini watu wa Kakamega unasimamisha Cleophas Malala kumbenyana na wewe kila kitu.